Kinara upinzani Raila Odinga amewataka wakenya kujitokeza kwa wingi na kuandamana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto endapo katika siku 12 zijazo gharama ya maisha haitashuka. Odinga aliyeongoza mkutano wa kisiasa katika mtaa wa Githurai Nairobi amesema kuwa sasa hakuna kurudi nyuma, siku mbili baada ya kusema kuwa upinzani ungeanza maandamano dhidi ya Rais Ruto baada ya wiki mbili. Isitoshe, Raila anataka seva ya uchaguzi mkuu kufunguliwa na kukaguliwa kubaini nani aliibuka mshindi wa kura ya urais. David Muthoka na taarifa zaidi. Kwa mara ya pili katika kipindi cha siku tatu, msafara wa upinzani ukiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga ulikita kambi jijini Nairobi leo hii, wakazi wa Githurai wakiwa wenyeji wa kikosi hicho cha upinzani. Kwenye ziara hiyo ya Githurai inayojiri siku mbili tu baada ya Raila kuipa serikali ya Rais William Ruto makataa ya wiki mbili kupunguza gharama ya maisha, kinara huyo wa upinzani anasema kuwa hakuna kurudi nyuma. Kila mara kwa mara mnatoa onyo kwetu. Nasema yeye ni akina nani? Sisi ndio tuko wengi. Ama sivyo? Sasa tumeambia hao siku 14. Leo siku mbili imepita. Mbaki siku 12. Lazima tujitolee. Wamama na waona hapa, hata ukiangalia nyuso zao unajua hawawezi karanga. Unajua hawana ile wanaweza patia watoto wao. Wababa tunawaona. Pengine vijana wetu hata hawawezi pata bibi sababu hawana chochote. Wananunua wabunge wa Azimio. Badala ya Ruto kuweka pesa mifukoni mwenu, watu wa Githurai, anaweka pesa kwa mifuko ya wadosi waheshimiwa wa bunge. Ningekuwa lenda na mambo mbotele, ningeuliza je, huo ni ungwana? Kabla ya pitapita za Githurai, Raila kwenye kikao na wanahabari alirejelea uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana, akisisitiza kuwa hadi sasa safa za IEBC hazijafunguliwa na kwamba kilicho ndani ya safa hizo ni kiza kinene. Ikiwa kama bwana Ruto na wenzake wanasema hiyo sio kweli, ndio tumesema tunataka hizo saba zifunguliwe ili zikaguliwe na shirika wastani. Shughuli za upinzani zinatarajiwa kushika kasi zaidi kesho, Raila akitarajiwa kupeleka mkutano mwingine wa kisiasa Kakamega. And quite a number of members of parliament have confirmed to come here, so it will be a very big day for the Azimio team and fraternity to welcome our party leader to come and talk to his people. David Muthoka, KTN News, Nairobi. Rais William Ruto amelalamika kuwa siasa mbaya zimekuwa kikwazo kikuu cha